Nested in Kangema, the General Cargo Stadium was a venue where people drawn from all cadres of life gathered together. To celebrate the life and times of John Njoroge Michuki. Everybody drawn together to offer condolence to the family and to stand with them during this testing time. And so, cabinet ministers and government officials who fondly referred to the late minister as Uncle Mitch gathered to pay their last respects. At the apex, President Mwai Kibaki himself, a close friend and ally of Michuki. The proceedings marked with fond memories from family. Alikuwa na tuonesha shamba, tunatembelea, tunaona ngombe, na tuonesha vile maisha inaendanga. One of my fondest memories of Guka is when he helped my cousins and I plan a surprise dinner for my shosho on her 71st birthday. To close-knit friends and constituents. Alikuwa mtu aliyependa kusema ukweli kila wakati. Alitaka kusema ukweli na alitaka kuambiwa ukweli kila wakati. Na kama ungetaka mkosane kidogo na marehemu, ilikuwa inatosha umwambie neno la uongo. And colleagues as well, telling of the indelible mark left in their lives. The Honorable Michuki told me that he was traveling with his wife for a checkup, and he said, "That I will not delegate to my children. This is my business. My wife is my own." Na tulimheshimu sana mheshimiwa Michuki kwa sababu ukikaa naye ofisi atakufundisha jambo hujajua. Ukikaa naye kwa gari yake anakufundisha jambo hujalijua. Michuki will be remembered as a stickler of parliamentary rules and procedures and a champion for various causes, factors that were not lost to his colleagues. Ushuhuda mkubwa ambao tunaweza kumpatia marehemu John ni kuiga mfano wake, kujaribu kuwa kama yeye, kuwa wazalendo, tupende Kenya, ili Kenya isimame imara. We could all emulate his example of dedication to duty. Strictness with which he applies himself, this country will be the richer and not the poorer. Na John ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi yake kwa ustadi kabisa. Tukaendelea namna hiyo, baadaye akaenda kapelekwa huko kwa nini? Alitoka kwa transport, lakini hapo kwa transport ndiye alileta nidhamu kwa matatu. His death offering lessons to both young and old, and those who eulogized him offering advice for the future generations. As friends, as brothers, as sisters, we all want to go to heaven. When it came to his time, President Kibaki paid glowing tribute to Michuki, a man who he has often described as a patriot, a companion whom he gave ear to and esteemed highly. Yeye mwenyewe alijua analohitajika afanye na atafanya na hataweza hawezi kubadilika ati kwa sababu alikutana na wewe leo na wewe umebadilika. Ukiwa umebadilika tangu jana, endelea huko kumebadilikia. Thus marking the final journey of the late Michuki at his home turf in Kangema, an environment that no doubt will remain indebted to him for the development he has championed. And so at the end of the day, empty seats but not empty hearts and minds. The Honorable John Michuki will be remembered as a dedicated public servant, a friend and a father. Willis Saburu, Citizen TV at the General Cargo Stadium, Kangema.